Hapa ni katika shule ya msingi Masasi. Hii ni shule jumuishi. Na leo mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara Mheshimiwa Asha Salum Moto amefika hapa kwa niaba ya kuwatembelea wanafunzi hawa, lakini pia kujionea hali halisi ilivyo. Baada ya kupokelewa hapa, mwalimu mkuu taaluma ameeleza changamoto zinazowakabili wanafunzi katika shule hii. Changamoto. Ndugu mheshimiwa, shule yetu ya msingi Masasi tuna changamoto zifuatazo. Moja, vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Mahitaji: moja, A4 frame zinapaswa kuwepo 19, zilizopo 7, pungufu ni 11. Braille machine, zile mashine za kuandikia, mahitaji zinahitajika 19, zilizopo ni 2, pungufu 17, na katika hizo 2 moja inachechemea, mzima ni moja tu. Wheelchair, mahitaji 19, zilizopo sasa hivi ni moja tu, hiyo hapo kama tunavyoiona, na yenyewe inachechemea. Mahitaji nje ya darasa. Ndugu mheshimiwa mbunge, tunaomba mfumo wa sola. Umeme unaopatikana bwenini, kama tunavyojua umeme wa Masasi hauna utaratibu maalum. Sasa kuwa na wanafunzi kama hao wenye mahitaji ni changamoto. Ombi la pili, mfumo wa gesi ya kupikia. Kwa tunaomba kama kuna uwezekano basi tupatiwe mfumo wa gesi kwa ajili ya kupikia, maana changamoto ya kuni sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Naye mheshimiwa mbunge wa viti maalumu ameeleza kutatua baadhi ya changamoto ikiwemo viti mwendo na kuchukua changamoto zingine na kwenda kuzifanyia kazi. Tumeungana na madiwani kwa ujumla wa viti maalumu, lakini na viongozi wa chama wa jumuiya ya wanawake baadhi ya kata. Tumekuja kwa pamoja kuwatembelea watoto wetu na kujionea wenyewe mazingira wanayoishi na sehemu wanayopata elimu. Kwa Kwilapo nitamwelezea, kwa pamoja tutajumuika, tutaona namna gani ya kuzitatua changamoto hizi. Lakini zipo changamoto ambazo za kuzipeleka kwenye wizara husika kwa maana ya serikali. Changamoto hizi nizibebe mimi kama mwakilishi pamoja na kaka yangu wa Kwilapo wa jimbo hili, tutazipeleka kwa pamoja, pia zitaweza kuchakatwa na tutazisimamia ikiwezekana ili ziweze kufanyiwa kazi. Mimi naahidi kuleta wheelchair 3 kati ya wheelchair 19. Taratibu za kuleta tutawajulisha, lakini zitawafikia. Nitumie fursa hii kuwaomba sana viongozi, waheshimiwa madiwani, twendeni tukafanye kazi ya kuhamasisha wanawake au wazazi waliozaa watoto wenye uhitaji maalum kuwaleta shuleni wapate elimu. Ni jukumu letu sote kama viongozi, tuendelee kuwahimiza ili shule hii iongezee, wanafunzi waongezeke, idadi ya wanafunzi waongezeke ili watoto hao waweze kupata elimu. Wanafunzi pamoja na walimu wamepata nafasi ya kutoa neno la shukrani kwa hichi ambacho kimefanywa na mheshimiwa mbunge. Kwa majina naitwa Saifa Kasim Saidi, nasoma shule ya msingi Masasi darasa la 7. Napenda kumshukuru mbunge, wana viti maalum wa Shamoto na wengineo wote mlioshirikiana nao kuja. Mungu awabariki. Tunaendelea kukushukuru kama nilivyosema kwa niaba ya wanafunzi ninaowatumikia. Tunatambua ugumu wa kazi yako. Unahudumia zaidi ya halmashauri karibu 9, zaidi ya 9 tuseme. Mpaka ukatukumbuka sisi. Kwa kweli una moyo wa kufaa kupongezwa. Kwa sababu msemaji wetu kama nilivyotambulisha mara kwanza pale, yani natamani kufafanulia kidogo maelekezo aliyotoa mtaaluma. Kwa nini tunaomba gesi? Tunaomba gesi kwa sababu fedha tunayoletewa kwa ajili ya kuhudumia watoto ni milioni 2,900,000. Kutoka kwenye hela hiyo inatakiwa tuwalipe watumishi 4 mishahara yao au posho sisi tunaita,
inatumika zaidi ya 500,000. Tunanunua kuni kwa mwezi zaidi ya 500,000. Tunalipa maji, inategemea na matumizi. Tunalipa umeme, inategemea na matumizi. Na tahadhari ndogo ndogo kama kuwapeleka hospitali wanapoumwa na nini. Kwa hiyo athari yake sasa ya mambo hayo, mifumo ya chakula hairidhishi, kwa sababu ile inayotumika kwa ajili ya chakula inakuwa pungufu sana. Kwa hiyo tunaomba msemaji wetu kaifafanulie serikali huko ione namna ya kutusaidia. Kutoka katika shule ya msingi Masasi, mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media.